makofi sana. Makofi, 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 makofi. Makofi, makofi. Amashiko wa prote. Yeah. Hey. Safi sana. Amashiko wa prote. Hey. Arriba, batere, vamos.
kingiwe ni mana yubushuboti na wewe abansi bawe ni bakwimbiri chobo wibuka yuko ukingiwe ni mana yubushuboti icho chobo bakwimbiye ubabo ni bo bazokigwa mwo yewe kuko chona kingiwe na ura kingiwe Ya, tumepata taarifa kwamba kiongozi ameshafika hapa. Tumvise yuko kiongozi wa wilaya hii. Yakobo wa Mstaneri ali hano. Kama ipo karibu afike asalimie watu. Ni mbali hafi ashiki hano aramutsa abantu. Lakini kama bado ameziwilika, nimba hari ibikimuziwiye, tutamkaribisha baadaye. Tunamhamagara hanyuma. Yupo ni hari